Kaingia pesa ya Waingo hapa. Na nataka nataka kuchapa hapa kuku. Kuku ile inapikwa hapa mguu ile tena tata. Hata kwanza nianze hii jaiba mzae. Atuanza panga. Nini ngoja kwanza tuingie ndani kwanza tuangalie. Haya Waingo ndio huyu mimi sasa. Ndio kuku tengeneze. Huyu na sembe. Hata nikia hapa kwanza. Na kufuka kufuka tengeneze ile chokubea. Lafu pilipili nani anakikatia pilipili? Ule anagonga supu. Nini ndio huyu anagonga supu hapa? Nini mzae? Chapa na uweke mafuta, yangu ikue mafuta please. Kwa kikombe ambaye nafika hapa ingine kwenye supu eh. Wanyama sasa ndio hii nataka kuingia pande hii. Wapi kuku huyu jamani kwa analetea hii kuku mguu. Lendo tena haraka kwa natai. Kwati niharibika kuna imegoja na ugali mjaribu kuweka ile ugali kubwa. Pana ndogo na basi ndio hii sasa. Hii ndio ilikuwa tata hii kabla ya kuku. Basi. Katakata bwana. Supu nayo ijaletwa bwana. Supu iko wapi? Supu, supu. Nyonga, nyonga bwana. Chumbi, chumbi, chumbi. Wewe mtoto, wewe. Wewe leta chumvi hapo. Chumvi chumvi kuja kwa wingi. Chumvi kuja ndio weka supu bwana. Leo au modo. Kijiko kijiko ya koroga chumvi. Kijiko kijiko kijiko. Hai. Bora. Na mtu asijaribu kuingia hapa kukula hicho chakula. Kukula. Ngumu utakula. Sio jaribu taidi. Kule mazena kwa kwanza baada ya kidevu. Jiende kamoja. Jaribu tanipa. Joro, niko na tiketi yako ya Katao. Wacha kunitafute. Tena hii ni ile karanga sasa. Kwanza nitachanganyikiwa. Wacha niende kwa hiyo. Ona supu bila wanagongaga huku. Zaidi kuonga tena. Siko vipi? Tena hapa unapewa tena mguu tena unaona unaongezwa sosa ile mekarango tena kuna kuna vitunguu ndio tishindwa na kazi ya usiku. Awaje. Karibu sasa unaona nini? Ah,
Sawa bwana. Huma tu haina shida. Huma ime karanga bwana. Chunga sika kunyonge kuwe. Huma ugali kubwa, sasa hivi ndo ugali unauma. Kesho hii kama hii. I'm going to go to the house. Inasaidianga sana. Unaona mile miaka saizi tuko tunagonga miaka tunakaribia msindi. Pata supu kwa hii miaka saizi inatengeneza mifupa. Na kuna ile nini kasi ile nini? Nini kazi ya usiku inatusaidianga sana hapo. Unaenda tatu na nyunyisa bila kupumzika. Unajua kenye nasema hapo bwana. Na nini tu? Inaitwa kuku. Orenge. Dagiro. Sasa ukikamata na hii. Ah, umemaliza kesi. Baadaye. Musa jaribu kuguza hii chakula cha hii. Hapa ni vita nimeanza. Tatu sabizi. Where are you? Kila wakati ukisikia kitu unafanya tele shughuli usiku unasikia iko dry unaweka mate unakuwa soft unaona na lubricate kila wakati sasa inaingia na poa my best times sasa Focus! Ya wajamaa simuona hiyo mazoezi na ukua nikifanya. Kitambi sahi mepunguka. Mepunguza. Simuliona vile likuwa. Hizi nacheza tu na hizi magangiro. Hizi hazinanga hata cholesterol. Hizi ni kama white meat. Mcheze na hii sana. Sembe tena, nini sembe mkule kwa uwingi. Sembe tembe. You leave stones unturned. Don't leave any stone unturned. Counting the blessing there. Just another one. Okay. You love it the way it is. That's what the motherfucking so sweet, I tell you. Mm.
Ah, tunataka sasa kichwa ngombe tengenezwe, nataka round 2. Yesu. Ilikuwa ni warm up man. Soup ndio ni mali. Good. Mimi na siaka yote bana. Ile njaa niko nayo. Ile pilipili mekarangwa hii. Good. You say my one. Good. Nimefyaka kila kitu, imeshaisha. Mara moja dakika mimi, we don't leave any stone unturned. Unamaliza kila kitu, ni pilipili tu. Ni mboga nini? Hii nayo tutani. Unajua hii. Sasa ni pudding baadaye nataka kuwapia. Kipindi cha pili, maybe tunataka kurudia sasa. Kichwa ya hii kabisa. Nguru sasa. Bwana. Bwana. Na ni vizuri wakati ukishamaliza kukula na haya ugali ingine ya round 2 sasa ikuje bwana. Gulu bwana.